1996. Primary. Secondary. Shimanyero secondary school. School of groups. Lakini shima ilikuwa poa maze. Shima ilikuwa inawika. Hizo siku tukiwa shule. Mjizi vitu nimekuwa nimesikia kwa memory lakini nashindwa niseme najiuliza nitaanza aje. Nilikuwa nakupenda bwana. Mpaka sasa hivi bado nakupenda. Hiyo upendo ni cha waisha. Nivenye singe hai kuambia hiyo siku jua ulikuwa prefect. Papa yako mwenyewe alikuwa chairman ni wa shule. Mama yako mjobi alikuwa anakopa ukienda hivi nyumbani nikaa hiyo ya kwenda nyumbani alikuwa anauzanga hapo njia mimi alikuwa anakopa angenichana. Sasa wewe nikwambie wewe mwenyewe ulikuwa na sijui brother huyo msichana mwingine sijui alikuwa anaitwa aje Antonina alafu ukakuja ukakuwa na Philivine Minza. Ulikuwa na msichana form 1, ulikuwa na msichana form 2, ulikuwa na msichana form 3 na msichana form 4. Unakumbuka time uliuza nguruwe ya babako? Siku yenye babako alikuja shule ati umeuza nguruwe. Majua kitu tulifanya wao kwani hata uchu story pazoi. Hey. Lakini nashukuru Mungu alitengeneza wakati huo ndio uchu story. Hao wamesema kitu free by ni si nani. Mama yao na mama yangu walikuwa marafiki. Chama kilituma alikuwa anatuma wawili bila tukua hivi. Nguruwe wanasema niliuza nguruwe. Nguruwe ilikuwa imefika mahali inakula mpaka watoto. Kuna watoto walizaliwa kwa plot wawili walikuwa wamekunwa. Mtoto wa Ndonini alikulwa na hiyo nguruwe hiyo. Si unasema Mareko? Mareko alikuwa anakula watoto. Aya Mareko amekula Flaviani. Aya Mareko tena akakuja kula mtoto wa nani? Crispin. Huyu mwenye ako na nyumba ya matope hapa chini. Ukauza? Si niliua. Si kuuza niliua. Alafu hiyo pesa ukafanyia nini? Ukiua mtu unapatanga pesa. Ukiua mtu si umeenda hasara. Si pata pesa ukiua. Alafu ukakuja ukaandika kangumu wiki mzima. Ukaandikia Philivine kangumu. Kukua kuna anakula kangumu daily. Lakini kitu kiko sahihi, unajua sahihi tuko level. Wote tuko level same. Unajua mimi sahihi kama producer, kama msanii, niko na vitu siko jikoni. Na nimeona level sahihi, tuko level sawa. Wewe ni model, mimi ni recording. Level gani acha nikuulize. At least unajua mimi nilipata C+ na zaenda kole. Wewe ulipata E. Sasa E utafanyia? Sasa si ati create inaanza create yes kunyima utamu wa dunia unaona na create pia yes kunyima raha ya dunia mimi kitu nitakwambia ni hivi mimi sikupata create nilipata E si ndio lakini ukiangalia talent niko naye uwezo niko naye venye nikishika ile keyboard nikiingia studio venye napiga mapits kama tini hizo pits vitu sahihi nimechemsha sense kwa jikoni uwezi jilinganisha na ule mtu ambaye amesoma akaenda mpaka akapata A hata ukiangalia sauti yangu vile naimba wewe kwanza kitu ya kwanza unajua hata studio inakaanga aje. Hey. Hata unajua sauti yako ni soprano, bass, alto, ama tena. Si unanipenda? Si ulikuwa unanipenda? Sana. Bado unanipenda? Sana. Nakupenda nifanye nini uone nakupenda? Aya, niimbie wimbo yangu. Nikuimbie wimbo yako? Haya. Sinaita pepi, slow down, slow down. Tema tena. Sinaita pepi, slow down. Slow down. Push ah unaniachanga nani? Push ah unaniachanga nani? Oi. Ai. Rudisho. Oh, sinaita mami, pulo. Sinaita mami. Miheso acha kitu unafanya. Roho yangu mie. Yaani vile nikaa studio ilinikujia. Ni idea ni nikujia tu nikipiga keyboard kwa studio. Idea ikanikujia tu. Nikasema ai huyu Sinaita ni kama ameniroka. Yaani idea ni kujia tu. Miheso. Idea tu ni kujia. Hiyo wimbo yako kuna mali naweza enda kitu ya kwanza. Si wimbo. Kitu yenye sita kudanganya ni ati uko na talent. Maybe una talent. Sina talent. Haileti. Haimake. Hiyo wimbo haimake. Haina tune. Hauna mali una start na una end. Hauna chorus. Hiyo wimbo iko too flat. Change tu career yako. So mimi na wewe tuwezi kuwa. Hapana. Saizi vitu utakuwa unafanya kwa nyumba utakuwa tuna waste tu time. Sawa, hii kitu unafanya ni imefanyika dunia nzima. Sio tu unaona unanifanyia peke yako. Imefanyika tu hata Awilo Longomba. Huyo Awilo Longomba mmoja moyo unaona nasikika dunia nzima. Alianzisha hivyo. Nasikia kuna mama alimkataa. Kuna siku alimlilia, akamwambia Awilo Longomba pole nisamee. Wa mama nasikia alimkataa. Awilo Longomba huyu moyo nasikiangu. Kuna siku utanitafuta. Utanitafuta tu. Sinaita baby, sinaita. Unaweza fikiri ni mtu anaitanisha watu wenye wanaenda mtu.